wengine huwa wanaharibika kwangu, hebu sikiza watu kwa sababu nafanyaje. Akiharibika, akijaribika kitu chochote nikuwa usijali. Mhm. Kuna kazi atakukupa. Ipi tena hiyo? Sitaki kuzalaulika bwana. Unajua mpaka rangi. Eh, na mfano. Sasa nataka ule umtongoze. Bila kujiongeza kasha mtongoze. Kasha kutongoza? Aiyo. Sasa kuna kitu akufanyie. Uende naye. Best. Akitoka nje tu yule. Umweke dawa. Ah, dawa tena. Umweke dawa hata ugoro nini? Kwenye kinywaji. Akishazima tu. Nipigie simu. Kuna kitu kanimfanyie. Ah. Kwani kama itakuwa tatizo kwangu? Aje tatizo mimi nitakusaidia. Mimi si mjumbe. Afa nitakulipa vile vile. Sawa. Nimekubali. Umekubali? Yeah. Usiniangushe. Fanya hii maji chini. Lakini tukishamaliza ndio namwekea dawa. Wewe akinywa kitoka kinda choni tu, wewe fanya mambo yako. Sawa. Akizima tu, nipigie simu. Bwana niko guest fulani, mimi nakuja na maliza biashara. Mimi kazi naiweza hiyo. Unaiweza? Nyepesi yangu. Kasha kumeza kasha kutongoza. Mapema sana. Basi changamka. Basi sawa. Changamka. Mimi naenda. Haya mwa karibu. Haya. Mwenye kwa mwenye kiyo ujima, nalimbesha kika. Kuna kokei. Unae jamani. Suna yuka piso na miadi na mtu wa kusimu kokei. Kokea basi na wei juma jamani, mba sindo uu. Kaka kunya mbiya nishangu uyu. Kajuana kuu. Safi za siku nyingi. Oh. Mama miliki simu. Hebu. Yume ni mwenyewe kabisa. Mwenye sana. Kweli. Mimi ni mwenyewe. Uko salama kweli? Yaani mwili wako wote uko salama. Hizi simu zina mambo hizi. Uko salama. Unasikia ukiipewa lazima na wewe kuna sehemu uharibiwe. Uharibiwe wapi? Mimi sehemu tu hebu nipe simu. Una uhakika uko sawa kweli? Nipo sawa. Paka rangi. Asoka tanka kwa hiyo mno. Anyway, tu achane nayo. Ile biashara naona ngumu jua kali. Ngoja tu nikapike ugali kitu. Dada wenyewe watori kucha madera nimezunguka nayo mpaka anapo. Kwenda kwa hilo hujauza dera sana. Sasa dera hiyo unamwambia nini? Kama wewe juzi ilikuwa nikuuzie tu kanyanga danganyo na mwenzako ukakimbia. Lazima niogope. Maana ule dera aliongea kauli fulani maana sijaielewa ya utata. Afu ndo ukizingatia ndo mara ya kwanza kuona na wewe. Lazima niogope kaka. Vipi? Nataka nika kucha vipi tena? Nikubalishe. Tunaona yani kuanzia siku ile uliponibandika pia. Paka leo sijazitoa ndo nataka nikima kuna shughuli pale nataka ni. Unajua wewe ni mzuri sana. Wewe ushaikuambia hicho kitu. Sasa leo tuko kanipa kitu. Ah yani unajua siku ile nilipokutana na wewe ulikuwa umevaa dera kwa hiyo kifua kwa watu. Ah? Mchora tatuu ya love. Unaona wewe ni mzuri basi. Yaani kama kuna mtu ajaye kukuambia basi mimi leo naomba nikulambie udongo. Haki ya Mungu ni mzuri sana. Acha bwana. Yaani nakulambia udongo tena mara nyingi sema patupa. Kaka una vituko acha bwana. Tuko kanipake mimi. Yaani yaani unaona hebu ulipokanyaga nyanyua mguu. Nyanyua mguu. Nilambe chini kuonekana kwamba baraka na lamba ulipo alipopita pisi yoyote. Ukilamba unabarikiwa. Wewe kaka hilo unaongea sana. Sikiliza mimi nitakubandika rangi yote. Ndio unavyotaka nataka nipendeze. Mimi sihitaji. Yaani kwa leo kwa jinsi nilivyouza hicho nilichokipata mimi nashukuru. Wewe simesema hujauza? Ah nimeuza dera moja na kimchora. Jamani. Kwa hiyo hii 4000 mimi nanitosha kutoboa kesho. 4000? 4000 mimi nanitosha ni kila 2000 na asubuhi nikinywa asubuhi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitakia. Unataka nini? Yaani sijakuelewa. Yaani unichore kucha. Nataka za yenu nibandike za yenu. 15000. Alafu tena unasema utaki hela yenu? Hata kama ukataka za jeni nikupate na nini lakini kwa nini? Ah, mimi nimekuambia kwa leo hela ndio kaje fune na tosha. Mbona unielewi? Lakini kama mwanzo ulisema hujauza, sasa hivi unabadilika. Siku hiyo tutakapomaliza wewe utachagua ni zawadi. Yaani mwanaume akishakwambia hahitaji hela, ni kitu gani kingine ambacho unaweza ukaa?
Wewe utajiongeza bwana. Wewe si mtu mzima. Yaani kama sihitaji hela, wewe mwenyewe unajua nini ambacho unaweza kuhitaji kwa. Yaani ndio sasa hivi umenipa laki na wewe na ikataa ile laki. Wewe unahisi nini nahitaji kupewa? Slada bure. Ah wewe bure. Bure unachimba dhahabu hapa. Ni kisima cha mafuta. Ah kaka ngoja. Na nadhani naanza kukuelewa. Unataka ni kwa kuchore kucha unikalale zangu kwa kitu. Wewe sema. Mimi mara kukutana hapa nikakwambia nataka nichore. Nataka nipake rangi. Sasa ndio mimi nakufanyia freeboard kwamba sitaki chochote kwako zaidi ya kwamba nikimaliza. Na wewe inabidi unipongeze. Mimi sijakataa. Mimi sijakataa. Nikwambia hivi nichore rangi. Nikupe hela yako. Unanitatiza nasema. Sijui bure alafu kuna kitu na mimi kitu gani naweza kukupa. Jini langu limekaa vibaya. Mimi mke wa mtu kaka jeshimu. Mimi ni mke wa mtu. Kwani mimi naona Wondo kina kimi ni mke wa mtu. Ni mke wa mtu. Mimi mwenyewe huwezi jua mimi nishaoaga kijijini. Mimi na mwenyewe na mtu. Kwa hiyo sasa tukaiba leo. Sababu na kuchora kucha naona niibia. Hivi wewe mwanamke ulipo maupe hivyo nataka mwanaume huyo mmoja tu. Yaani yeye ameumbwa na nini? Amependelewa yaani yeye tu aona wewe. Haya. Tuondoke bwana. Utanichora kucha. Utanichora kucha nikupa. Utanipa na nini? Maana si tu kanichora kucha funga funga. Hiyo ya iwezekane 15. Sikiliza, sikiliza anyway. Tumalize mzizi wa fiti na watu sisi. Utanichora kucha hizo za deli, si ndio? Na hiyo 4000 nitakupa. Na utanilipia nusu. Kama ni hivyo sawa na ila kama sio hivyo basi. Sasa hiyo ni 4000. Nikulipia. Sio kiu. Yaani hao mambo utaki ukafanya kishingo pande. Yaani nipe maradhi ambayo yanaenda. Yaani hata kama una maradhi nipe kweli niende nijue yale maradhi niliyapokea. Sio maradhi ya kishingo pande yale unanipa gono. Chukua. Ah wewe. Nakubali. Nipe gono, yaani kama gono nipe gono. Wewe. Mimi ndo tukakupigia simu mbona sasa simu ushiki? Unamuelewa? Yuma, mimi ndo sikuelewi. Wewe kumoja tulia, kumbe una miadi na mwanamke mwingine. Wewe ulinikuwa unanipigia nini? Kucha si kwa wewe tumechora. Sasa tukao tumeongea nini? Ah, wewe kucha si umechora nitapenda. Unanipa mawazo na wewe tulikubaliana vipi? Yuma, wewe sitaki kuachia mkono wewe unaumwa. Hebu nisikilize. Wewe vipi kwani? Si vipi tuongea na wewe muda huo? Hebu nisikilize. Sikilize, hebu na wewe kuna ombaomba wengi wanatafuta njia ya kumuomba mtu. Kwa hiyo natamani anataka kujua tulishaongea kitu ili nishindwe ni. Kwani unataka shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi ya nini wewe tumeongea nini? Una 500 na wewe ombaomba. Sina hela ndogo na dola. Sasa tunaenda kufanya. Sina shida ya hela, mimi ninachomtaka huyu hapa. Yuma. Kumbe una wanawake. Siachie mkono wewe, nitakupiga na wewe. Sasa ni kwa nini? Haya haya sawa, mimi naachia mkono. Wewe kufanya nini? Yuma nisikilize. Hebu nisikilize wewe mpaka rangi. Simu ni. Yaani mimi kweli hapa naweza ngashika simu. Wewe hebu angalia mbingu na ardhi, nishike simu kwa. Mimi hapa naona ardhi. Kwa hiyo tunakuaje? Yeah, usikize, hebu nikuache. Pima haya maji. Alafu nishike simu yako. Unaumwa? Sana ufupi ule. Sengine mjiangalie. Pima maji ya soli. Kwa hiyo inakuaje? Watu wa bodaboda wanakuambia pima choki. Shamba ni. Yeleka bado. Pima choki. Kale ushibe, sawa? Kale chakula ushibe. Ningatia chakula. Usile bamia. Wewe una mambo mengi si ukoje. Bibi bebe ukaleno. Sabo na mambo sio. Nene adonge. Ukoje. Bibi kwanza sabo na tabia yako. Ya sai. Ili dawa sasa nishaipata kumtu mmoja kwenye kinywaji ile kijana. Mzee kazi zako mbovu bwana. Ah, mbovu vipi? Jana ingii kwenye mfumo kabisa yani. Yaani licha ya kazi yako hata hivyo mimi yule yani mimi nampenda sana. Unajua si nikwambie yani. Yaani yote kwa sababu yani yote haya kwa ajili ya mwanaume wangu tu. Mchi zake hazieleweki, yani haieleweki, hawezi. Mimi nilimtaka yule lakini yaingii kwenye mfumo nimemkutana demo yake ananitiamiza dharau. Kwa sababu nikutongoza wewe. Kaniletea dharau. Nimekutana naye. Yaani ilikuwa hivi tu niondoke naye. Yaani nimepiga simu mtu apokee. Pige simu hajashika simu yani kanikwaza kweli yani. Jamaa yako anafanya nini? Wasija kuelewa hapo kwanza hebu nyosha maelezo. Hafanyi, haeleweki yani. Mchezake mbovu. Mchezake mbovu? Eh.
akilala kalala. Yaani si yamaanisha hivyo yani hawezi. Yaani yale mambo yetu hamna kitu. Hamna kitu. Yaani mimi siwezi ndo kama hiyo kila siku nalala tu namkanazo nalala namkanazo hizo bia au mimi siwezi nimechoka. Baba mimi nilikuwa namtaka yule licha kumuua. Ah. Tuache. Mimi mjumbe wako. Mimi kwa vizuri. Naweza mwenyewe kama mwanaume wangu vijana hawezi kalezea inahusu. Sikiza nikwambie mimi hapa ndipo. Ngoja nikwambie tulizi basi tuliza bolu. Mimi hapa mimi usiatende. Kisa niuga kuchemsha. Juisi ya uko aju. Kila kitu mimi niko vizuri hatari. Mbona tembele ulitaji? Wewe hawezi na wewe. Tembele, tembele la mwisho. Mimi niko vizuri hatari. Sawa, kwa hiyo sasa mimi bwana, nisijirahisishe leo mimi nakuelezea tu kwa sababu ndio hivyo muda mrefu nimekaa. Ndio kama hivyo azieleweki kwa mwanaume wangu. Lakini sasa basi sisi utanizingatia. Mimi nakuzingatia kama mchezaji mimi aziziki. Ah sio habari za kushutua siku shumi. Mimi nataka hela. Ah hela hapa usikonde. Nafanya mambo na hela unapata. Sawa. Ndio kwa vizuri mjumbe. Hapa kijijini nikikosea wewe unanitetea. Na kutetea si mjumbe wako. Mimi napiga mishoti ya mbali. Kama zuziki inagonga inarudi. Unaona ile kama South Africa ikagonga ikaingia wakakata. Alichokosei, sikosei. Haya sawa, hamna shida. Haina shida. Limeisha. Limeisha. Please tu. Ah, baada kufika nenda ndani. Haya. Sasa nikwambie kitu kimoja. Nimekuona unatembea na ule mpaka rangi. Tena mnaongozana wenyewe, tena mpo. Kakushika na umeshikika dada mnatembea. Alafu umeolewa maskini. Unapewa kila kitu na mume wako wewe dada. Mbona uliziki? Yule mpaka rangi anakupa nini? Shoga yangu atakupa nini? Kisha sema wewe ni mbea sana, umezidi umbea mtoto wa kiume upunguze. Mimi ule ndio mpaka rangi kwa natembea naye, lakini si barabarani kwa ninaongozana naye kwenda kunipaka rangi. Si unaona size rangi sasa hivi katoka kunipaka sasa hivi nimetoka huko. Sawa. Ubaya ni nini? Mimi mtoto mdogo kaenda kukupaka rangi na mmeingia guest, si ndio? Loji mmeingia, nimeona kwa macho yangu haya mawili nimeona mnaingia guest. Sasa wewe ninachokushangaa. Eh? Unapendeza, unalishwa vizuri. Ule mpaka rangi atakupa nini? Sasa sikiliza. Mimi labda tu nikuonyeshe. Na ushahidi ninao. Unaona? Picha hii hapa. Kisha upite. Sasa sikiliza. Naenda kumpelekea mumeo. Naenda kumwambia mumeo na kumuonesha ushahidi tosha. Kisha niko chini ya miguu yako. Dada sikiliza. Yaani mimi bora. Bora nisile lakini umbea nipeleke kwa sababu friji langu aligandishi. Nakujua wewe mtu mzima hapo anakujua kuombea kisha. Sawa nakujua. Sema nikupe shilingi ngapi? Chokea si chote unachotaka nakupa. Ili tu unitunzie siri nitaibika. Nitaachika mwanzo. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie sawa. Mimi kama ni askari sipokei rushwa kwenye swala la umbea. Hilo ndo bahati nzuri. Bahati mbaya si bahati nzuri. Sipokei rushwa. Wewe unataka kunipa mimi rushwa, haiwezekani. Lazima mimi nikamwambie mumeo, haiwezekani. Nimekuma mimi kiranga. Kisha nakuomba babangu, nakuomba. Najua hujui kutunza siri yoyote hapa mtaani. Naomba mimi. Niko chini ya miguu yako tisha. Nitaachika. Mimi nitaenda wapi? Sawa, umenipigia picha. Naomba hizo picha unipe. Nakupa kiasi chochote. Kwani ukitoa umbea huu unapata faida gani? Utoa umbea upate faida bure na nikupe mie. Lazima nikupe hela tisha. Unitunzie siri wenzako, nitaachika. Sasa sikiliza. Naona kama unajizungusha. Yaani kama upo round about unazunguka, hujui pa kutokea, hujui pa kupitia. Sikiza nikwambie. Mimi hapa bora nipe, lakini umbea niupeleke. Yaani kiufupi hii ndo kazi yangu. Imeisha baba. Nikutakie safari njema. Kwambie ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu. Mimi najua. Alafu mimi ninapokujua wewe, wewe umepita mgambo.
ilikuwa bado kidogo nusu nusu uende jeshi. Unaona? Unaona? Wewe bwana. Eh bwana ni hatari. Yaani labda nikupashe story jinsi ilivyo udugu wangu. Shoga yangu nikwambie. Mke wako nimemfuma. Nini? Mke wako nimemfuma. Umemfuma wapi? Ah, hebu nyosha maelezo moja mimi. Sita nakwambia. Yaani mke wako ninakwambia sasa hivi kawa mshangazi. Yaani mshangazi. Anatembea na viji vidogodogo. Alianza vidogodogo lakini sasa hivi anafuata ile mijitu ile mizima mizima. Sasa kibaya zaidi anayetembea naye sasa ni Mchora Kucha. Umesemaje? Sasa mbona mimi mke wangu ananidhalilisha? Ama kwa sababu niko hivi si nimekosa mtihani wa kwenda serikalini? Ndio maana eh? Alafu yani mimi ninachowaza kitu kimoja. Wewe unagaramika sana. Unaona? Wewe sikiliza. Watu wasinione mimi kama fala. Ina maana watu wengine wananichukulia simbo tu au sio? Haya sikia. Kwa hajaona mali kwa mimi nimegaramikia hii mali? Sasa mimi nina. Sasa sikiliza. Huyo ni nani? Huyo Mchora Kucha si unajua nyumbani kwake? Sikiliza, huyo Mchora Kucha namjua. Mimi nimeona siwezi kuvumilia hili swala. Kwa sababu gani? Nikivumilia hili swala, wewe kama mwanaume mwenzangu unaibika. Sio umefahamu? Cha kufanya wewe sasa hivi, inabidi ule Mchora Kucha umtindie. Yaani ikiwezekana unakata, unafunua kichwa, unakula supu. Yaani sikiliza. Kama unaona mimi nakudanganya, angalia video. Wewe, huyo mke wangu huyo. Ah, soma jina. TM Lodge. Haya sawa, haya sikiza. Asante sana kwa kunipatia hizi report. Mimi nawahi moja kwa moja nyumbani nimuone kwanza mke wangu. After pale mimi nitapatana na ule jamaa. Ule Mchora Kucha. Maana mimi siwezi nikagaramia mke wangu mwisho siku jamaa fulani tu anakuja nani? Ananiingilia. Yaani jamaa mwanangu anakudharau sana mwanangu. Kwa staili hiyo. Oya. Kudharau. Yaani kwa kweli yani unakubali una Ah, mimi siwezi nikakubali na sijitete. Asante sana kwa kunipa report. Mimi nawahi huko. Nilikuwa naenda huko. Haya sawa. Bana. Toba. Tuonane ndugu wangu. Tutaonana ndugu wangu. Unaona mali imependeza, watu wanaanza kuipitia. Subiri utani. Asante sana. Hata kesho. Jamani, sasa mbona unafanya hivyo vidole bwana? Uko poa lakini? Niko poa. Tu sema tu vidole zangu. Kama nimeumia hata kwa hiyo ndio. Umependeza. Uko ulikotoka hujaambiwa kama umependeza? Hamna, sijaambiwa kama umependeza. Wewe ndio kwanza kuniambia. Asante. Umependeza bwana. Samani lakini. Unajisikiaje nikikushika hivi? Hamna. Kawaida. Na nini? Hamna nini? Niko sintekini. Tumia sintekini basi. Ani wewe. Bwana. Sintekini, mimi nikianza kucheka basi si nyamazi sasa hivi. Kweli? Eh. Twende basi nyumbani nikakutekenye vizuri. Au upendi kutekenye? Nyumbani? Eh. Ani nyumbani nitakutekenye vipi? Twende nyumbani bana. Sasa si mtu mzima unaelewa. Twende nikakutekenye vizuri. Please nakuomba. Twende nyumbani. Anyo dada. Yaani unaposema unamaanisha ukweli ama unamzungua? Kweli namaanisha ukweli bana. Niambi. Kwa sababu mimi kila nikitongoza mwanamke nakataliwa. Leo nashangaa tu fursa inakuja tu. Pakome huyu hapa. Anamtongoza. Jamani, sijali bwana. Kwa hiyo kweli umenipenda? Sawa, kama umenipenda sawa, lakini kitu kimoja tumeenda tunaogopa. Usije ukanichiti. Mimi ni kuchiti. Yaani usije ukanichiti na ukaniacha, kwa sababu ukinichiti na ukiniacha utaniua. Siwezi kukuchiti. Kwa sababu mimi nikipenda na kwa napenda kabisa nazama. Kwa hiyo nikizama ukija kuniacha nitakufa mume ndani ya maji. Siwezi bwana. Kwa hiyo umekubali twende nyumbani? Sawa, mimi nimekubali twende. Kweli? Eh. Mbatie basi kidogo. Aya basi twende. Jamani, niko tazige hili hapa. Unaenda kuenjoy. Bila sasa unajua nini? Sasa wewe simama. Subiri sasa. Ngoja nini? Unajua nini? Nimesahau kuna dawa, nakumbuka.
Umesahau kunywa dawa? Eh, nimesahau. Yaani huu ni muda sasa hivi umepita kidogo ibidi ninywe dawa. Yaani nimesahau. Kwa hiyo nisubiri hapa hapa. Yaani wewe unaenda kunywa dawa? Eh, naenda kunywa dawa nakuja. Yaani mimi hapa na time za kunywa dawa. Kwa hiyo muda kidogo umepita, kwa hiyo inabidi niende nikanywa dawa. Kila siku unakunywa dawa? Eh, naumwa kifafa. Kwa hiyo kila siku unakunywa dawa? Eh, naumwa kifafa. Ah, wewe inaonekana umezaliwa nao. Nenda ndugu yangu. Naumwa kifafa. Ah, wewe inaonekana umezaliwa nao wewe. Hapana. Wewe nisubirie. Nimeshtuka. Sasa baby. Sikubaliana na msema unanipenda jamani. Unaenda kunywa dawa? Eh, naenda kunywa dawa. Naenda nyumbani. Kwani kuna mboya gani? Hapana, kwa Yesu. Hapana kwa kweli. Wewe. Ah, sasa. Wewe pakome. Ah, wenda ukanywa dawa. Sasa ndo nini rafiki yangu? Mtu kaniambia ananipenda. Eti nienda kunywa dawa tu anaondoka. Ah. Kama mimi mwenyewe nikajua nishapata tazali za upakome zuzwa sababu hata sina